The second big problem we have is our young people. Again, let us not cheat ourselves. It is our young people. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. And the handling of that has to be done extremely carefully. Extremely carefully. Mtazamaji wangu, ni wakati mwingine mwafaka na kukaribisha kwenye mtandao wako nambari 1, darubini ya siasa hapa Double Vision TV. Mtazamaji, ningependa kukueleza ya kwamba rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta ni kama nabii. Kuna baadhi ya video zake ambazo zinaonekana kwenye mtandao hivi sasa hivi, na ni vitu ambavyo alikuwa amevizungumza siku kadhaa zilizopita. Nafikiri aliweza kuzungumza hata kipindi chake cha kwanza akiwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuna video fulani ambayo ningependa nikuchezee uweze kuisikiza aliyokuwa akizungumza. Manake mambo ambayo alizungumza wakati huo ni kama ukijaribu kuyalinganisha na vile vitukio ama matukio ambayo yanaendelea kufanyika Kenya sasa hivi, ni kana kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa nabii na aliweza kuforesee, yani he foresaw what was to happen in future. Na video hiyo, mpenzi mtazamaji, imekuwa ikitrend kwenye mitandao, na baadhi ya viongozi ambao ni wa Kenya kwanza sasa hivi hawakuweza kufikiria kwamba itafika siku moja Generation Z iweza kujitokeza na kulazimisha rais pamoja na uongozi wake kuweza kusalimu amri. Kabla tuendelee zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuwekea video hiyo uweze kuisikiza, kisha tuendelee na uchambuzi. The second big problem we have is our young people. Again, let us not cheat ourselves. It is our young people. We have a youth bulge that, if not properly handled, can be a time bomb that can blow this country to pieces. And the handling of that has to be done extremely carefully. Extremely carefully. That is not a problem of this community or that. It affects us all. But how we manage it, we must manage it very carefully. We cannot manage it through inciting them. Right? We must manage it by including them in our decision-making processes. And that is why I said in Kisii during the Mashujaa Day celebrations, if we are to deal with our youth problem, we must deal with our economy. And there is no country in the world that has ever developed on a five-year cycle of politics. You can never develop on a five-year cycle. And if you cannot develop your economy, how do you create the jobs? If every cycle you spend one whole year, and in this case, in our case, it's 2 years, before the election campaigning, then you spend another 2 years after the election campaign trying to sort out the political mess, umebaki na mwaka moja ya kufanya kazi. Uchumi kweli tutapanua? Wenzangu, vijana kweli tutawapatia kazi? Yeah? Na ndipo niliwaambia juzi wakati tulikuwa tumeenda kuanzisha mradi wa hawa vijana, na nikawaambia, my friends, be very careful. It is very exciting and it is very sweet.
Mtazamaji wangu, iwapo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, na kuomba kwa hisani kubwa uweze kubonyeza alama ya subscribe, na ukifanya hivyo mtazamaji, utakuwa umejishindia nafasi fulani nzuri tu ya kuwa mwanachama wa chaneli hii, ili utakapotoa uchambuzi kama usiku za kesho utakuwa wa kwanza kupokea kwa njia shwari. Nataka nikuelezee mbona nasema kwamba Uhuru Kenyatta ni nabii. Kitu cha kwanza, aliweza kuambia watu wa Kenya kwamba siku moja mtanikumbuka. Na sasa hivi tunapozungumza mtazamaji, wa Kenya wanazidi kukumbuka Uhuru Kenyatta, na wanazidi kukumbuka yale ambayo aliweza kuambia, na pia wanakumbuka zile warning ambazo alikuwa amewaelezea, ama zile tahadhari ambazo alikuwa anawaelezea, na kuambia kwamba William Ruto sio kiongozi ambaye anafaa kupewa nafasi ya kuongoza nchi ya Kenya. Lakini wa Kenya waliweza kupuuza, wa Kenya wakaweza kumtusi, wengine wakamuita Gatundu Mutesa, sijui nini, yani walikuwa na ile ghadhabu ya kuweza kumfukuza Uhuru Kenyatta kutoka uongozini baada ya kustaafu kwake, na wakahakikisha kwamba jina Uhuru Kenyatta limeweza kufutiliwa mbali, hadi baadhi ya viongozi wa kina Kimani Ichungwa na Rigathi Gachagua wakatuma majambazi kuenda kwa shamba lake pale Northlands, wakaenda wakaiba kondoo na kuharibu mali yake na kuchoma msitu ambao ni miti ambayo ilikuwa imepandwa pale ya mamilioni ya pesa. Kwa hivyo hiyo ndiyo kiwango ambacho walikuwa wamedharau Uhuru Kenyatta, hadi kufikia mahali ambapo wanatuma wale goons kuenda kuvamia shamba lake. Kama ingekuwa kwamba sio wao waliweza kutuma wale majambazi, basi sababu wako kwa serikali, walikuwa na uwezo wa kutuma maafisa wa polisi waweza kuzuia vitendo hivyo, lakini waliruhusu wakaingia pale, mpaka wengine wakaanza kujigawia mashamba pale na kuanza kujenga vinyumba vya mabati pale, lakini baadaye waliweza kuviondoa vyumba hivyo, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta alipokuwa uongozini, kumbuka kwamba kabla Uhuru Kenyatta awe rais, alikuwa kwanza waziri, alikuwa waziri wa serikali za mitaa ama local government, na pia aliweza kuja akawa naibu wa waziri, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliclimb ladder mpaka akaweza kufika kiwango cha kuwa rais wa nchi ya Kenya, na pia aliweza kutawala kwa mihula miwili, na mambo mengi sana ambayo aliyokuwa aliyoyafanya sua kujenga barabara na kujenga mashule na kuwekea watu maji, hiyo ndio miradi ambayo William Ruto anazidi kuzindua, anazidi kuizindua sasa hivi na kusema kwamba ni yake. Lakini wakati William Ruto alikuwa makamu wa rais, alikuwa anaenda pale Mlima Kenya na kuambia watu wa Mlima Kenya kwamba Uhuru Kenyatta alipokuwa rais hakuna kitu chochote aliweza kukifanya, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo Waswahili wanasemanga kwamba mambo ni kangaja huenda yakaja, na majuto ni mchukuu kuja baadaye. Baada ya watu wa Mlima Kenya kumsapoti William Ruto, sasa hivi amewageuka na wameanza kumlilia Uhuru Kenyatta na kusema ya kwamba tunahitaji mtoto wetu Uhuru Kenyatta aje kwenye meza tuketi na tuweze kuzungumza. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati mwingine wa Kenya, wakati mnapiga kura, tumia akili zenu, sio kufuata hadhara. Nashukuru sana kwa kunitazama. Mimi ni Don Rogers. But we must stop this culture of use and dispose of our young people, and instead develop and deepen a process which, again, I want to thank these gracious men and women, because they have looked into those issues of how we can systematically and in a very clear and thought out manner enable our young people who are our future to be a productive part of Kenyan society. And nobody can do that. I can't do it alone. We must be together, and we must engage in that conversation together.